Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Elifas tena kwa mara nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambao katujalia ili tuweze kukutana katika jamii yetu ya YouTube na kuzidi kushare mavitu tofauti tofauti. Eh bana, leo nimekuletea ombi moja ambao nilitoka kwa mtu fulani ananiambia bana, naomba wewe unatufundishe nyimbo ya Happy Birthday. Ya, nikaona kweli ni ombi zuri ambao na mimi niwaleteni kwamba kila mtu bana siku zote tunaimba Happy Birthday, Happy Birthday. Na ni muhimu uweze kujifunza nyimbo ile. Na bila kusahau ni kwamba bana, mnapoacha ma comment zenu mimi naziangalia na soma, na kama bana nitahakikisha kwamba bana zile comment nimezijibu na nimeleta kile ambacho mmekiomba, kwa sababu bila nyinyi ndugu zangu ni mimi na mambo nafanya kwa ajili yenu nyinyi, au sio bana? Kwa ni muhimu niwasikilizeni, ni muhimu nijue maombi yenu, ni muhimu nijue ni wapi mnataka tusaidiane. Kwa bila kuchukua ni muda tufanye nyimbo Happy Birthday. Kwa hiyo nyimbo hii hapa ina njia mbili ambayo naweza kufundisha, njia ambayo ni rahisi na njia ambayo ni ngumu kidogo, lakini sio ngumu, ni yani makodi tu zinaongezeka. Kwa tukianza na ile ambayo kodi yake zinaenda taratibu, tunakuwa na kodi nne tu ambayo tuna yani kifupi ni tatu tu sema ya, kwa ni G and D. Kamata hii hapa G. Sama kidole ndo na kishushu na kineta hapa kwenye fret ya kwanza, nyuzi ya kwanza. Kwa hivyo vidole vya juu na vya chini vile vinakamata G hivi, afiki hapo na kuvinashika huko. Kwa hiyo inakuwa ushaona ni rahisi tukifuata jinsi uimbaji unavyoenda na tukapiga kodi nyingi, kwa tunakuwa tunafanya tunaenda tara pale katikati, baada ya kabla ya kwenda kwenye D tunaweka E minor tara hizi kodi mbili tofauti ya mwanzo na sasa ni kwamba nakuwa naingiza hii E minor. E minor katikati samani. E minor. E minor. Niko na kwa nafanya. Tara G. E minor. N G. N D. Then tena natakuwa kwenye E minor. Tara ta E minor. D. N G. Tena nenda katika ile G7. Tara. Shika B minor, unakiki kidole cha kwanza kinashika nyuzi kwenye fret ya pili, nyuzi ya tano hapa. Hapa kidole cha pili kia hapa kinashika nyuzi ya tatu fret ya pili vile vile. Afi kidole kia cha tatu kinashika nyuzi ya pili fret ya tatu. Thank you.
kodi ndio hapo na hisi umezelewa ukirudisha nyuma taratibu taratibu utazipata kwa ta ra ta ta ndo happy birthday. Ukitaka unaweza kuipiga ile kinjia rahisi tu napiga G. Support channel yangu na kitu ambacho nataka kusema mara ya mwisho ni kwamba ndugu zangu, tafadhali bonyeza kengele kama umesubscribe, basi bonyeza kengele. Kama hujasubscribe, subscribe, kwa sababu ili kila video ninayokuletea YouTube iweze kujulisha. Unapobonyeza kengele ni kwamba nikiacha video YouTube inakutumia message ukiwa kuna data na kwambia bana Elfaz kadondosha video mpya, kwa na kwa unajua video. Na kwa wale ambao na video nyingi ambazo nimeziachia nyuma, kama hujapitia katika video zangu, basi bonyeza kwenye profile yangu pale, alafu angalia video, utakuta video nyingi ambazo zinafundisha jinsi ya kupiga vitu tofauti tofauti, na vile vile na habari nzuri ambazo nazitangaza katika video inayokuja. Basi endelea kusupport, endelea kushare. Nashukuru ndugu zangu, ni msiache kuacha comment. Kama kuna comment yote ambayo uko nayo, basi achia. Kama kuna kitu unataka kujifunza, niambie. Unaponiambia na mimi ndo napojua bana huyo mtu kwa mapa, anahitajiki, basi mimi nitakuletea. Asante ndugu zanguni. Mungu awabarikini sana. Bakieni salama. Tutaonana.